slide kwa DM, nataka kuambia ya kwamba I'm so happy. Katikati ya thousands of millionaires wale wali slide kwa DM, tumepata watano ambao wako ready na wako sawa na wamesema leo tuende date na wao. So madam 2020 leo napelekwa date na millionaire watano. Leo tunaenda kufanya vetting. Tunaenda kufanya interview. Those 5 billionaires tunawafanya interview leo. Ule atapita kesho mchana saa 5 tunamwanika kwa social media, tunasema huyu ndio amepita mtihani. Au sio? Kesho saa 5 mchana tutawaambia ni billionaire mgani ambaye amewin hii challenge ya kumarry Justina Syokau.